Kwa majina kamili naitwa Devin Sotena Kula, ama ukipenda almaarufu Don Bullet, mzaliwa wa Nyanza pale Siaya. Mimi ni msanii ambaye anafanya muziki, msanii ambaye amehusika sana kwa kuunda genre ambayo inatawala sahi Kenya ambayo inaitwa Gengeton. Afu pia si hiyo tu, mimi ni msanii ambaye nimetoa genre mpya sasa hivi ambayo inaitwa Bengaton, na inakam akina wiko shanza kuifanya Bullet, nilifanya kitambo na hivyo, na ni msanii mkubwa sana. Bro, mimi safari yangu imekuwa ni ngumu sana sana sana. Kama kuna wasanii ambao naweza sema safari imekuwa ngumu sana, ni mimi ni mmoja wapo wa wasanii. Nakumbuka mimi nilianza muziki rasmi mwaka 2013. Kumekuwa na issue mingi sana katika life yangu ya music. Nilipatana na producer K-Dog, ndio alikuwa producer wa kwanza kuni record, then kukakuwa na nikaenda kwa producer Cash Kid. Cash Kid tukawak naye karibu kwenye projects zaidi ya 20, ambao kama tatu kati yao zilikuwa fanikiwa kutoka, zingine hazikutoka kabisa. Kisha tukakosana naye, nikakuja nikakuwa 2014 akuja kukakuwa na award fulani ambayo ilitolewa, ilikuwa inaitwa Candy Candy. So nikabahatika kuwa mtu ambaye nilishinda Candy Candy. Nikashukuru sana kwa sababu Candy Candy walinipeba. Hii ndo mara ya kwanza nikapanda ndege, hii ndo mara ya kwanza kwenda coast, ndo mara ya kwanza kufanya vitu vingi. Nikajuana na mablogger wengi, nikafanya kazi ile, najuana na mablogger wasanii, nikaanza kuintroduciwa kwa industry. So 2015 kakuwa na wasanii wakubwa sana, najuana nao kina Calligraph Jones, the likes of kina Nyboy, producer Sedo, kina Christoph, wasoma comedian, kajua watu wengi sana. Ukiwacha hata comedian, nikakuwa pia na work na madancers, nikawork na DSI dance crew kwenye 2016 2015, nikawork na DSI dance crew, nikatoka nikawork na FBI. Baada ya kuwork na FBI nikatoka tena FBI, tukakuwa na kazi, wakakuwa na mambo mingi. Tukatoka nikaanza kuwork na dancer ambaye anaitwa Kanda Junior, ambao pia naweza sema alichangia sana kwa mimi kuwa mimi leo, sababu alinifundisha jinsi ambavyo ya kupata pesa, kusign contract, kuja kufanya vitu, kukosa kukubali kutumika, unajua. So nikawaka na Kanda Junior sana mpaka kitu kama 2017. So kufika 2017 nikasainiwa na Pacho Records, na bahati mbaya mimi muda nasainiwa na Pacho Records bro, ilipata kama hiyo ndio muda ambao babangu pia anafariki. Baada ya baba kufariki, nikakuja nafanya muziki na machungu sana, lakini napata ma interview kwenye TV, lakini hainifanani sky kama mtu napata ma interview, kwa sababu iliniuma sana babangu kufariki, kwa sababu kuna story mingi sana nyuma yangu na babangu. Yeah. So nikakuja nikaanza kupata TV, nikaanza kutengeneza show zangu, nikaendelea hivyo hivyo kabisa. bro, mimi nadhani na hatu ni familia. Mimi napenda sana wasichana warembo, acha nikwambie kweli leo. Alafu napenda sana kufloss nao pia. Unajua kuna msemo mmoja wa Burundi nasema, usikule sementi kula chakula. Unajua siwezi kuwa na msichana sura personal na mini don. Nacheki mimi, lazima nitembee na watoto warembo, lazima ni floss. Pole kwa wale ambao nimekuwa nikiwakosea nikifloss na wasichana wa rembo, lakini ni lazima tu ikuwe hivyo. Lazima yani nikuje nikuwe na wasichana wa rembo, lazima ni floss, lazima niwafanyie kila kitu vile wanataka. Unajua watu wengi wanapenda magari, wengine wanapenda manyumba, lakini mimi ni mjaluo na mimi napenda wasichana. Siwezi kataa, kwa sababu mimi hata kwanza bro, mimi nimekuwa na wasichana warembo sana ukiangalia. Na ukiangalia kwa tena wale wasichana ambao wako na hela zao bro. Na mimi sifuati msichana kwa sababu ya hela. Labda wasichana wananifuata sababu ya talanta ya kitandadi. Kwa sababu unajua bro, pale nasikia wengine wanajiita bwana mkunaji bro. Pale kuna talent bro, kabla hujakuna kuna vitu vingi ambavyo unafanya. So mimi napenda sana wasichana in general, napenda sana.
wimbo wangu ambao unapendeza sana ni Bonge la Toto, kwa sababu kila time nikiimba Bonge la Toto naona tu sura ya wasichana warembo kabisa bro. Mimi nimekuwa na wasichana warembo including kina Chantel. Ni wasichana ambao wengi wanatamani sana tu kuwa nao, lakini wengi wana mimba zangu, wengi walitoa, wengine walizaa. Kama sasa hivi nikikwambia wewe mimi ni baba watoto watatu hautakubali. So Bonge la Toto ndio inakuwa ni wimbo wangu ambao naupenda sana. Alafu vitu vingi tu zinafanyika kwa industry. Mimi ningependa kuambia vijana na kila mtu ambaye kwa industry kwamba wewe dream yako ifuatilie. Usiwache mtu akusaidie kufuatilia dream yako. So wewe go there. Fanya kila kitu ambao unaweza, fanya kila kitu ambao unaweza tu usikume dream yako ifike mahali siku moja utanini. Mahali utaweza kula na uwekeze vizuri kabisa. Oh, watu wengi wanasema kwamba mimi sahi nafanya na labda Truth Label. Wengi wanasema oh nilirudi Pacho, lakini nataka kuambia ukweli kwamba mimi niko na record label yangu ambayo inaitwa Don Squad Entertainment. Ni record label ambayo ilikuwa imesign wasanii wakubwa sana, the likes of kina Miskial, ilisign kina G-Rock, imesign watu wakubwa sana. So ni muda tu tunawaachilia kazi. Najua lazima pia kuna vitu ambavyo lazima upange. Kuwa na record label si rahisi, kwa sababu lazima ukuwe na mashows, lazima ufungue, ukuwe unaweza kuhost show yako. Kama sasa hivi mimi nishabai kila kitu ya kuweza kuhost show, so kwa hivi sasa naweza kuhost show yangu bila kuhitaji hoteli yoyote. Na mablogger na watu ambao wanatengenezea poster ambao tayari kama 2018 ndio tulianza, na tayari tulikuwa tumeenda kwa show mingi sana. So nadhani ni hivyo, inanifurahisha sana kuwa naweza jitegemea mimi peke yangu kwenye industry. Mimi mafans wangu kwenye Twitter wanaweza nipata at Don Bullet, ama ukipenda at Kenyan Bullet. Yeah, at Kenyan Bullet hapo ndo unanipata. Alafu pale kwenye Facebook unanipata at Empire Bullet. Hiyo ndio official fan page, inaitwa Empire Bullet. And pale Instagram at Don Bullet Kenya. So my fans, kila mtu ambao amenisupport na washukuru sana. Alafu kama wewe ni msanii ambao uko hapo nje na unataka kuendelea, mazee, follow your dream, work hard, na kuna siku itakuja kuwa, si ndio? Nawapenda wote, watu wangu nawapenda sana.